Wanafunzi na walimu wa shule za sekondari kutoka mikoa mbalimbali nchini wameushukuru balozi wa Marekani hapa nchini kwa kuandaa jukwaa maalum la kutambulisha fursa za kielimu katika vyuo vikuu nchini Marekani. Shukrani hizo wamezitoa wakati wa maonyesho ya vyuo vikuu vya Marekani, yani college fair iliyofanyika katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, ambapo zaidi ya wanafunzi 300 kutoka shule za sekondari za mikoa ya Dar es Salaam na Pwani wamehudhuria na kupewa elimu ya uelewa. Inabidi nifanye more efforts kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Pia nimepata elimu kuhusu namna gani nitatoka hapa na kwenda kusoma USA. Tumeweza kufundishwa na kuelewa namna ambavyo vyuo vya Marekani vinavyotoa scholarship kwa wanafunzi hususan sisi wa Tanzania. Pia vile vile wametuelekeza kuhusu elimu zao. Mfano kama Pwani tumeweza kuwa na shule zaidi ya 3 ambazo zimefika, zimejifunza. Kwa wale watawafikishia na wengine. Kwa hiyo niwapongeze sana watu wa balozi, lakini pia watutembelee na Pwani. Mara this time tumekuja Dar es Salaam. Lakini pia niseme vijana wetu wameweza kujifunza kwamba inawezekana kusoma nje ya nchi, na hasa baada ya kuweza kupata niseme mwaliko huu kutoka ubalozi wa Marekani. Maonyesho hayo yalifunguliwa rasmi kwa hotuba mbalimbali za viongozi ikiwemo balozi wa Marekani hapa nchini Dr. Donald Wright, ambaye amesema ushirikiano wa Marekani na Tanzania umeendelea kufikia maendeleo mapya kutokana na mabadilishano ya kielimu kati ya vyuo vya nchi hizo mbili. The message behind the reason we're doing this ni kuwapa elimu wanafunzi na wazazi wa Kitanzania jinsi ya kuzitumia fursa za kielimu katika vyuo vikuu vya nchini Marekani ambavyo vinatoa elimu bora kwa gharama nafuu, lakini pia kukiwa na fursa za kupata udhamini kwa vigezo. Baada ya shule tulikuwa na wanafunzi kama 300 hapa, wamekuja kupata hizo fursa. Tunafanya hivi ili angalau